Bahari ya Tanzania na tunajivunia chuki kumzumbe. Uongozi na utawala vimeimarika. Maendeleo ya taaluma tunasonga mbele daima. Kwa ubora wa huduma tunajivunia Mzumbe. Kwa maendeleo ya watu tunajifunza na mbele tusonge. Kwa maarifa na ujuzi utojutia, karibu Mzumbe. Ujionee tofauti ya chuo chetu na vyuo vingine. Kwa vitendo na utafiti tunajifunza, karibu Mzumbe.